nisikie. Wa Mungu wangu, mbona hiyo hivi? Yaani kila mara tu mimi ndo nakulia tu. Mimi ndo nakulia hivi nalia tu, nalia tu. Sasa hivi mamangu sasa katuacha. Ndugu zangu wadogo wanatarajia mimi kama ndugu yao niweze kuwasaidia. Niweze kuwasaidia katika kila jambo. Mungu mbona ukamuondoa mama? Mama ndiye alikuwa msaada wetu wa karibu katika kila jambo. Mungu, why Lord, why? Kwa nini Mungu umeamua kumwondoa mama hivi? Baba alitukana, mama sasa aliyekuwa kila kitu, aliyekuwa anatusaidia baba ameondoka. Mungu, kwa nini iwe mama? Mama ambaye alikuwa kila kitu katika maisha yetu sasa ametuacha. Ndugu yangu, vipi? Vipi? Nani amenda? Mama. Mama. Wa. Mama. Ah, ndugu yangu, pole. Mama. Pole ndio. Acha kulia. Unajua ya Mungu ni mengi ya kukuna yale. Unajua namna hiyo. Tukujui dawana aliyo nayo katika maisha. Maisha ya Mungu mwangu ni tu watu. Mungu kama amemtaka mtaka. Maisha huwa namna hiyo. Njoo tuende nyumbani. Kaka, why? Relax. Dugu, relax. Relax. Kwa nini? Relax. Relax. Kwa nini? Relax.